Kweli naipenda kazi ya polisi, lakini ni ngumu, nimeshindwa. Mleteni hapa. Unalichezea jeshi, mjinga. Umetaka kazi mwenyewe? Ngwangu. Nimeingia chaki. Wala kimbia. Unaenda wapi, mjinga? Aha. Majifanya mmenitaiti nyie mbwa. Sasa ngoje niwaoneshe kitu kimoja. Mnaijua hii staili? Mshawahi kutimua vumbi? Timua vumbi, timua. Timua vumbi, timua. Ndipo maskari na uwe wao kutokana na mtoto na wakaanza kutimua vumbi, timua. Timua vumbi, timua. Timua vumbi, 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 timua vumbi, timua. Timua wakaanza kutimua kasau walichokuwa na mtafuta. Ndipo dogo alipoendelea. Mshoja kaingiza na kanyaga. Aya, kanyaga.